hautengenezi hatima yako. Usiku wa manane, jua kwamba adui anaweza kukatisha maisha yako. Anaweza. Sasa nisikilize. Yes. Wakati wa usiku wa manane. Amen. Ndio watu wanapoteza maisha. Yes. Wakati wa usiku wa manane. Amen. Ndio watu wanapoteza afya zao. Amina. Unapoka tu asubuhi. Yes. Kufanya unaweza kutenda mambo makubwa zaidi ya